Karibu tena kwenye kipindi chetu mchana wa leo. Na katika kipindi chetu nitakuwa nikiangalia vivumishi vimilikishi. Jinsi nilivyoandika ubaoni, vivumishi ni maneno ya Kiswahili ambayo hutueleza zaidi kuhusu nomino. Jinsi nilivyokuandalia katika vipindi vyetu vya pale awali, kivumishi ni neno lolote la Kiswahili ambalo hutueleza zaidi kuhusu nomino. Vivumishi hutumika katika ngeli mbalimbali. Ni juu yako kama mwanafunzi ukaweza kufahamu ngeli mbalimbali, nomino zake na jinsi ya kutumia vivumishi. Jambo la pili ambalo ningependa kukusihi ukafahamu ni kwamba kivumishi huandikwa baada ya nomino. Usiandike kivumishi kabla ya nomino. Ni nomino kwanza, kisha kivumishi kinafuata. Kwa nini nikueleze hivyo? Kivumishi hutueleza zaidi juu ya nomino. Hivyo basi lazima utangulie kwa nomino, ndiposa ukaongeze kivumishi, neno linalotoa sifa zaidi kuhusu nomino husika ambayo unaizungumzia. Katika kipindi chetu tutaangalia vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi ni vivumishi ambavyo vinaonyesha umiliki. Umiliki inamaanisha kitu hiki ni cha mtu fulani, ama kitu hiki kinamilikiwa na mtu fulani. Mfano gari, gari linaweza kuwa la mtu kibinafsi, ama gari huenda likawa linamilikiwa na watu wengi ama kampuni fulani. Kwa hivyo vivumishi vimilikishi, tafuta kimilikishi cha lugha ya Kiswahili ambacho kimetumika kama kivumishi. Tafuta kimilikishi ambacho kimetueleza zaidi kuhusu nomino. Mfano wa vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi vinatokana na vimilikishi vya Kiswahili. Kimilikishi nafsi ya kwanza ni angu. Wingi wa angu ni etu. Inaitwa nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili tunazungumzia ako, wingi wake ni enu. Na nafsi ya tatu tunazungumzia ake, wingi wake ni ao. Kwa hivyo angu etu. Ako enu. Ake ao. Kwa Kiswahili tunaviita vimilikishi. Unapoulizwa kwa mtihani kama mwanafunzi, ni sentensi ipi iliyo na kivumishi kimilikishi? Tafuta matumizi ya maneno haya katika sentensi hiyo husika, lakini yawe yanatueleza zaidi kuhusu nomino. Jambo jingine ambalo ningependa ukaweze kulifahamu ni kwamba vimilikishi tunaviambisha. Nikisema tunaviambisha, ninamaanisha tunaongeza viambishi vya ngeli. Ni juu yako kama mwanafunzi bora ukaweze kufahamu vimilikishi na ngeli tofauti tofauti. Kwa mfano ngeli ya awa kwa umoja, mtoto ni mtoto wangu. Kwa hivyo ukipewa sentensi mtoto wangu anacheza uwani, neno wangu kinakuwa ni kivumishi kimilikishi, kwa sababu wangu ni neno limetueleza zaidi kuhusu mtoto. Mtoto ni nomino ngeli ya awa. Mtoto wangu kama ni kwa umoja, mtoto ni wako, tunaongeza viambishi vya ngeli. Mtoto wake, tunaongeza viambishi vya ngeli. Kama ni kwa wingi, tunazungumzia watoto wetu, watoto wenu, watoto wao. Viambishi hivi ama vimilikishi hivi
vinaambishwa, kumaanisha vinachukua ngeli tofauti tofauti. Ngeli ya kivi utazungumzia kitabu changu, vitabu vyetu, kitabu chako, vitabu vyenu, kitabu chake, vitabu vyao. Ngeli ya lia, mfano, gari langu, magari yetu, gari lako, magari yenu, gari lake, magari yao. Kwa hivyo, vimilikishi tunaongeza viambishi vya ngeli. Unapoambiwa kwenye mtihani sentensi ipi ina kimilikishi, tafuta neno lolote la Kiswahili lililo na angu, etu, ako, eno, ake, au. Unapoulizwa kwa mtihani ni sentensi ipi iliyo na kivumishi kimilikishi, tafuta kivumishi ambacho kina angu, etu, ako, enu, ake, ao, kumaanisha kwamba ni neno limetueleza zaidi kuhusu nomino. Mtoto wangu, wangu kinakuwa ni kivumishi kimilikishi, mtoto anamilikiwa nami, anakuwa ni mtoto wangu. Kitabu chake kiliraruka, chake kinakuwa ni kivumishi kimilikishi. Mkebe wako umetoboka, wako kinakuwa ni kivumishi kimilikishi kwa sababu kinavumisha nomino mkebe. Unapozungumzia ngeli ya uzi, ukuta, ukuta wao ulibomoka, neno wao kinakuwa ni kivumishi kimilikishi kwa sababu linatueleza umiliki wa ukuta. Ukuta ni wao, kwa hivyo wao kinakuwa ni kivumishi kimilikishi. Katika lugha ya Kiswahili unapotahiniwa kwenye mitihani, unapoulizwa ni sentensi ipi iliyo na kivumishi kimilikishi, tafuta kimilikishi cha Kiswahili ambacho kimetueleza zaidi kuhusu nomino, kinakuwa ni kivumishi kimilikishi. Kesho utaulizwa maswali kwa mtihani, neno ambalo limepigwa mstari, unapewa sentensi kama mkoba wake ulinunuliwa sokoni, alafu neno wake limepigwa mstari. Neno wake kinakuwa ni kimilikishi, lakini vile vile neno wake kinakuwa ni kivumishi kimilikishi kwa sababu neno wake limetueleza zaidi kuhusu mkoba. Kwa hivyo vivumishi vimilikishi, tafuta kimilikishi ambacho kimetueleza zaidi kuhusu nomino. Ukitaka kuelewa somo hili kwa urahisi, ni lazima ufahamu ngeli tofauti tofauti za Kiswahili na matumizi ya vimilikishi. Ujue kwamba ngeli ya ui ni mti wangu, mti wako, mti wake. Kwa wingi tunazungumzia miti yetu, miti yenu, miti yao. Kama ni ngeli ya izi, kwa mfano, dawa, dawa yangu, dawa yako, dawa yake. Kwa wingi tunapoambisha tunatumia kiambishi z, na kwa ni dawa zetu, dawa zenu, dawa zao. Upitie vimilikishi na ngeli mbalimbali na ngeli anuwai na ngeli tofauti ili ukaweze kufahamu matumizi ya vimilikishi na ngeli hizi. Ukitaka kufanya mazoezi ya ziada, tunga sentensi zilizo na nomino za ngeli tofauti tofauti, lakini uhakikishe kwamba unatupa kivumishi cha nomino. Mkoba wake, mtungi wako, shule yetu, shule yetu, yetu kinakuwa ni kivumishi kimilikishi. Kumiliki ni kuonyesha ni nani anastahili kuwa na kitu fulani ama kitu fulani kinamilikiwa na nani. Kitu kinaweza kumilikiwa na mtu mmoja ama watu wengi, ndiyo maana
vimilikishi vipo katika umoja, vimilikishi vipo katika wingi, ngeli zote kwa umoja na kwa wingi. Kwa hivyo fanya mazoezi ili ukaweze kufahamu aina tofauti ya vivumishi. Kama kwa sasa tumeangazia vivumishi vimilikishi. Asante sana kwa kujiunga nami katika kipindi hiki. Nataka nikusihi kwa unyenyekevu mkubwa, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili ninapotuma vipindi vingi vya Kiswahili ukapate nafasi murua, nafasi nzuri ya kuvipokea moja kwa moja. Endelea kutusupport, endelea kutazama, na bila shaka ni ombi langu kwamba Kiswahili chako kitaimarika, na ninakutakia kila la heri. Hadi wakati mwingine, asanteni sana.